Welcome back to the Mbete Maingu Show and update ya sasa inatoka plus 254 nchini Kenya na inamuhusu Amberay na Nick Ndeda. So Nick Ndeda ni ex wa Betty Kyallo and Amberay tunamjua sisi wote demakuku ambaye alikuwa pale ako katika uhusiano na Jimaro Safi mpaka akapelekea kuvunjika kwa ndoa ya Jimaro Safi na being Amira. So recently kuna picha ambayo ime raise eyebrows za watu huko mtandaoni. Amberay and Nick Ndeda have been spotted somewhere wamepiga picha and picha hiyo imegonga sana vichwa vya watu wanajiuliza maswali, vipi tena, kwani Amberay amehama tena huku kwa Nick Ndeda, ama what is happening, what's going on between Amberay and Nick Ndeda. Sisi wote tunajua kwamba Amberay yeye huwa hajivungi, yani anapita tu. Yeah, anaishi maisha yake tu, anapita huko tu shughulini. So yeah, hiyo ndio habari ya sasa and we are waiting to see, kwani wanasema kwamba mapenzi ni kikohozi, hayafichiki. So tutajua tu humu mitandaoni, tunaelewa kila kitu kinaanzaga hivyo vipicha sijui nini, alafu speculation pale, gossip, alafu inakuja kujulikana kwamba these people are an item, ama hawa watu wawili wana date. So yeah, wacha tuone kutaenda aje. La hivyo tu, nikusihi tu usikose kucomment hapo kwenye comment section, na vile usikose kulike na kusubscribe, na la muhimu kabisa, usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification wakati wote nitakapo post video. Nakupenda sana, until next time, bye.